tutaongea baadaye. Sawa sawa, niko kwa njia. Tunatujua tu. Poa. Magia habari yako? Wewe kwenda. Kwa nini unafikiri hata nilikuwa nakusalimia wewe ni mtu wa maana? Unaona unafikiri hata ukui mzee? Umekuwa mzee tunajua umetoa mimba nyingi sana. Nini unasema? Nimekusikia vizuri kweli? Umesema nini? Si nimekusalimia hapa hukusikia? Wewe mzee wa kofia. Kwa kijiji nani ajua kuna bibi wanne? Bibi wanne. Watoto wangapi? Hata sijui amefika wangapi. Tofauti yako na Solomon hakuna. Nini unanisumbulia? Sasa hiyo iko na makosa gani? Mimi nimekuita tu vizuri, nataka kukusaidia. Utazeekea kwenu. Makosa ni hii. Ukiniangalia vizuri. Hebu angalia. Nimeona. That's why nimekuita. Bado ni msichana. Niko na mali safi. Bado jaguzwa. Nini tutafuta kwako? Mzee wako. Nani ajui umetoa mimba ngapi ukitupa kwa choo? Ni choo nikose kutoa. Nasikia imejaa na inajaa tu vichwa ya watoto. Ni choo nikose kutoa. Inakuumia wapi? Eh? Niko na kusaidia. Utazeekea kwenu. Kerubore eswe kas eswe se kofuri langa mungo mwabwe tawe abakaba uandae kama ke imeifungulia imeenda na iwezi maliza hata 24 hours. Sasa wewe mimi najaribu kukusaidia na kuita hapa. Unisaidie. Sitaki kusaidiwa. Huko unazeekea kwenu. Na utakufa tu na hii mwili yako hii utakufa. Waje nikwambie kitu ya maana, hata ukikufa sio hii matako yenye unanionyesha. Kwa jeneza tutaangalia tu uso peke yake. Sasa niko na kuita at least nikusaidie. Mtu kama mimi unajua mimi ni kama king. Lazima nisaidie wasichana wadogo kama wewe. Okay. Yeah. So hiyo ndio uongo. Umeona tu kusimama hapa ukiangalia mimi sijui ni skirt, mini skirt, trousers, shorts zenye zinapita sisi kwa kuomba za kilo mungu. Unaona bila hata mambo yako hatujui. Jua zote. I knew so. Magi wacha nikwambie mambo yako mimi nimefuatilia sana. Wakati ulikuwa form 4 ulitoa mimba. Wakati ulimaliza ukakuja ukatoa mimba. Uliingia college ukatoa mimba. Na juzi tena nimesikia umetoa mimba. Unaona bila sijui. Huko unakuwa mzee. Sasa sasa hivi ni mama ya marehemu. Shidi kwa. Uko unakaa na kusaidia tu. Mimi nakusaidia. Hata afadhali ni kuoe ukue bibi yangu wa 4. Siezi. Wa 5. Kuku yeta hapo. Yule kuzangalia. Mimi na wewe ati tunatembea kwa njia bwanangu. Mwanaume azikangi. Mwanaume azikangi. That's why nimekuita. Kwenda huko. Nikuita nikusaidie. Hao vijana wadogo wadogo natembea tembea nao hapa. Watakuharibia tu maisha. Hao ndio sana nataka. Watakuharibia maisha. Hao ndio sana nataka. Na huko unakuwa mzee. Utazeekea kwenyu wazazi wako watoroke hiyo boma wakuacha hapo. He kupole. Sasa afadhali uolewe kwa mtu kama mimi. Haikuhusu. Acha mimi pole pole. Wewe tiingiza tu. Hello. Tiingiza sivyo ni kitu hata ya maana. Mimi niko najaribu tu kumsaidia na muita at least hata ningemuoa kwa bibi yangu wa 5. Lakini sasa yeye anakataa. Anakataa tu anashindwa anakataa nini? Malazi ndio maana ana kitu ya maana. Washa kae. Washa aende kwao. Have. Ah.